nasema hii ndio tu pale. Eti ni nyumba. Sasa tutakuja kuonyesha background kwa. Like unakuonyesha sisi ya huko. Ndio nakaa sana. Kama kupiga picha na tumia mama hapo. Mama nyuma sana. Hivyo. Hadi leo ninaondoka. Na mimi tunaweza simama tu. Utaanguka wewe umeisema. Next time mtupie kila mtu wanke. Tutapiga kidogo kama kuja hapo. Fungo. Haya kidogo tu.